akipika ugali, then tujukue ugali ndio tushibe hiyo mashimo. So jioni tumekula, tumerara, hiyo nyumba ilianguka. And I became the top sales agent. Wow. In Minnesota, I was given an award. And that's about Olosholan. So the way to get started is to stop talking and stand up and start doing. Well, Mr. Samuel Ongoro started his business from literally grass. Now to grace, we are today going to hear our story from Sam Ongoro, who is the owner of Sam's Executive Cuts in Kitengela. Kwa machina ni Sam Ongoro. Na I'm a father of three, married to one wife. And I grew up in Kisii, and right now I'm in Kitengela owning a barbershop. So tell us your occupation, or rather the business that you're into now. Okay, my occupation, I'm just a business guy. I've been always wanting to be to own a business. And eventually, I'm here, I'm a business owner. Sam's Executive Cuts and Salon, I'm the owner. Okay. So we want to know you a bit better. Yes. Because I can only tell you are Kisii. Yes. And that you're married to one wife and that you have three kids. Yes. And that you're a business owner. Yes. Someone somewhere wants to know, who is Sam? Where were you born? Where were you raised? School? Okay. Tell us something here. Okay, I was born in Kisii, to be precise, Nisari Hospital. Kisii Hospital, that's where I was born. Then my mother nicknamed me a doctor. Even though nilimwangusa, sikusoma udaktari. My mother wanted me to be a doctor. Because all my siblings were zaliwa nyumbani. But me, ndio nilizaliwa hospitali. Wait, how many are you? We are eight of us. So seven? I'm number six. You're number out six. Of eight, yes. So out of eight, you are the only person who was born in the hospital. Yes. The only one. That's why my mom called me the doctor. So, but the nilimwangusa, sikufanya udaktari. Sciences is nilimea kidogo. All right. And that, but that was my mother's dream. Okay. So I grew up there. I went to Getai Primary School. Okay. It's a small school back in Kisii, called Getai Primary School. Then after that, I did my KCP, plus eight. Yeah. Then I went to Masaba High School, still in Kisii, Keroka Town. Right. After Masaba High School, I qualified to go to university, but there is that difference of 1 year, unakaa nyumbani ungoje ndio ni university, nika apply kwenda US. I still went there as a medical student. Na nikapewa visa, so I went to US. Nikaingia shule ya medical school. It was so expensive for me to afford because nobody could afford school fees for me. Yeah. I had to work and pay school fees for myself. Yeah, yeah. So I decided to drop out, and I decided to do a course that is a little bit cheaper than medical. Okay. Which so you told us about your upbringing in school. Was it always easy for you? You know, since. By the way, it was not easy. Okay. And in fact, the life I'm living now, I give it entirely to my mother. That woman, if it was not for her, singekuwa kile niko sahi. I didn't like school in the first place. In primary, I would go hide in a maize plantation. I didn't go to school, so then I could chukua kitabu, ninaandika, hesabu, tarehe, leo, nilianza ushauri kitabu. Class 4, kwa samba. Then lunch nikisikia Kiingereza ikilia, hiyo samba ilikuwa karibu na shule. So nikisikia Kiingereza najua hiyo ni ya lunch. Then inachomoka nyumbani. Yes, naenda nyumbani, ukifika nyumbani, hakuna chakula. What you get there, unapewa mahindi moja imechemshwa. Okay. Then unakula, unarudi shule. Tena mimi narudi kwa mahindi. Until when my mother discovered that I'm not going to school, she met with the teacher. Oh. Then the teacher asked, "Where is Sam? What happened? I haven't seen him for the whole week." Yeah. Then my mother told me one morning, "My son, kuja tuende, tuende, kuna mahali na kupeleka leo uende shule." Akanishika mkono, alinipeleka shule. Nilichapwa mpaka nikatolewa mguu. You know, we used to have disciplinary masters, yes, yes. Like 6-8 teachers. Yeah. Na kuambia watoto wengine walituma wakaleta viboko. Nilichapwa, unajua ile kuchapwa? Ile ya laini kwa laini. Ya laini.
nilichapa na walimu staff room wote huyu makofi slaps vipoko so but God is faithful I survived it. And by the way, I met that teacher in the US, the guy, the disciplinary master, I met him there. Then I told him, you know, you almost killed me. Then the guy said, hey, come as you mean it, kujapa, aonge kwa hapa. So, nishukuru hata, nipeka kitu. I was so pitied my sister. I literally was pleading. Wow. Walinitoa nguo, shati peke yake. Trouser, so, kinyaza, walinitoa. Walinichapa, but then, my mother, then nikitoka, my mother, then akaongeza nyumbani. Yeah. Nilichapwa, then nikashika laini, nikajua the best thing to do the right thing yeah. when it's supposed to be done and you will not be in trouble. Yeah. Then I started going to school. Mm-hmm. Every day my mother would walk to school to confirm if I was there. In bed, double trouble. Alinizumbua. So huyo mama alikuwa, na nikasema, nikiwa form 4 nilikuambia nini. When I was in form 4, mm-hmm. before nifika pale form 2, yeah. zinilikuwa nakuku sasa hapa nimefuga, sungura ninauza. When you inform to yes. Okay. Nilianza nikuwa primary. Nilikuwa na tengeneza matofali ninauza. Sungura nilifuka. Ukiwa primary? Yes. Ulikuwa unatengeneza matofali. Matofali ninauza. Ninachoma nauza. Wow. Yes. As that's what my mother used to say. Know about this? After school. There was my uncle used to make bricks and he was making a lot of money. Yeah. So then I said, let me just do this. I can make up. Because we didn't have anything. Yeah. We hardly could eat. Other uniform was a problem. Na unajua uniform zamani shuwa watoto tukua tunateseka aje. Ilikuwa inararuka hapa nyuma. So unaenda unachukua kitamba nylon, ya red na ni kaki, unaisuna tu nje peke yako. And you go to school. Ikave tu, unaenda shuwa. Yeah. Then ukienda hapa sasa, there's nothing you could even ask anyone. Yeah. Because my mother hana pesa na unamuhurumia. Yes. So, I love weekend, Saturday, Sunday. Lazima tuende viparua. Huko Maasai. Na hiyo viparua tulikuwa tunapimiwa miguu. This is still in primary. Yeah. And by the way, nilikuwa na nguvu kutoka kitambo. My mother used to love me because naweza tengeneza 20 shillings ama 50. Per day. Yeah. Kulima tu. Yes. So, she used to take me always. Mm-hmm. We survived. Nikamaliza shule. So, nikuwa form 2. Yeah. Mama yangu najua huko kwetu hatukuwa na mafuta ya kupika chakula. So the issue was tunachemsha tu mboga na chumvi peke yake. Then my dear, what can I tell you? Siku form 2 nikatoka. Sasa nimesoea sukuma, tunajua tunapewa sukuma na kanyama kamewekwa siku moja once a week. Sasa nimekuja nyumbani tunakula matawi ya maharagwe. Sijui kama mnaikula. Ile ichakoma. Ni mboga mzuri sana. Tunaijua. Lakini ile imekoma kidogo, hata uichemushe, haibadiliki kara, iko vile ilikuwa green, na mama yangu akaweka chumvi peke yake. So my sister kanita kaniambia kuja kukula. Nikaenda kuonja, haitafuniki ni ngumu, nikasema sikuli, nikalala. My mother with her frustrations na watoto walelewa wote. Yeah. Alinichukua, alikuja akaambiwa si chakula, na nimerara. Akaniuliza kwa nini chakula, nikamwambia, "Hey chakula, ai haionji vizuri." Alinichapa, akanipeleka akaniambia kaa chini. Nilikula ile chakula na machozi ikitoka. Alinichapa na nikakula kaniambia wewe ndio shida yetu hapa atukuli. Atukuli vizuri. We have to pay school fees for you. Also, sasa sisi ni wachinga tunakula hii wewe usome. Alafu ukikuja usikule. Kula. Nilikula hiyo ugali mama yangu sana nikamaliza akiwa amekaa hapo. Yes. Nilirara wiki moja si amuka. Then nikiwa sasa class 6. My mother, in fact, the other spend kwa for my watu mimi, hata nikienda sikula mdi by the way. Oh. My mother, tukaweka unga kwa moto, tupike ugali. Maji kachamuka, kuweka unga, tukabata maji mesitu unga. Mamangu akaniambia, enda kwa furani, istaya kutacha majina, uombe unga. Unaenda na sahani, kuna njia wanaikanga kwa sahani, wanajua vile wanaipima. Nikaenda hapa, nikabata wanakura, walikuwa nakuku, wanakura. Do you know muse? Na watoto wake na bibi yake anakula akasema huyu usimpatie hiyo kuku acha soea nyama mpatie mboga. Wow. So I was served mboga na watoto wanakula hapo nyama nyingine. Na wewe unasemete. Nili unaonacho samani ningelia haone machozi atanichapa. Mtu mkubwa kunika atakuchapa tu wae unalia. Yeah, yeah. So nilikula tu na nikaambia sasa maji hata unga ndapata hiyo imeungua yote. Yeah. So let me just go. Nikaenda, nilitoka hapo majozi ili nimwagikia. Majozi. Na nikaenda kambia mama yangu never
hata afadhali uniwe lakini usinitume kwa mtu mimi sitaki. Na from there baba mimi sijawahi lala kwa mtu. Mm-hmm. Sijawahi enda kwa mtu. Na nikachuliza why is this guy doing this to me? Because it was maskini. Then nikajiambia peke yangu pombe ipite mbali. Ila pofa jikokoto lazima nitoe na ni mimi nikiwa sober. So then nikarudi nikamwambia mama yangu siwezi. And the following day my mother and I went to go chumbi. Nilikata alinichapa tena nisikutaka kwa hiyo. Because I was humiliated. Yeah, I know. Now let me tell you something funny. When I went to US and came back, I made sure the same guy nilimpata akiwa alive. Nilimnunulia nyama kilo mbili na hakumaliza. Lakini hakujua. He didn't remember. So ndio nakwambia sometimes vitu naambianga watoto be very careful. No. So nilimnunulia akakula. Yaani baba shule kusoma. Yeah. Sisi ni 8 of us. Na mama mmoja hafanyi kazi. And my mother, by the way, there's that system of inheritance. So if I die, my brother will have the right to inherit my wife. Oh, okay. Now my wife doesn't have to choose. It is my brothers who decide. Come first, first serve. Wait, so if the man of the house passes today, yes. The first one to come to that bed, yeah, say, the brothers. The brothers. It has to be brothers. Come owner, then cousins. Okay. However, my beautiful mother decided not to go that route. Oh. Akasema no, hawa watoto niko nayo ni wengi na sitaongeza wengine because I can't even feed them. Yeah. Baba, let me tell you what is so faithful. Yeah. My mother mpaka was there when you ask me. I've never seen a man that I can tell you this after my father. My mother was going out with this guy. I was seeing this, I was dating this. I've never. Yes. That woman ever stuck to us. And all our energy was devoted to bring us up. Kids, yeah. Other than mama, why I respect her more, kuna siku tulikuwa tunapika ugali. Imagine atuna dining table tunakulia hapo chini tu chikoni. So mama yangu yeye anachoma mahindi. Anatokea ugali kwa sahani moja tunakula from one plate all of us. Yeah. Imagine sasa hivi unakumbuka tulikuwa tunamaliza. So mama yangu alikuwa anakula ile mahindi choma na raha. Wako anakula sasa. Hapo anakula ugali because haitoshi. Haitoshi. Yeah. Wow. Na nikajiambia one thing nikipata pesa nitakula chakula peke yake. Nisema Mungu nikipata pesa unisaidie ya chakula peke yake na nguo the rest. Wacha ikae. Unaona? Mimi tu go hungry atukuli. Nilikuwa na pepa mahindi choma na tuatoa kwa ile cups naweka kwa mifuko nikule lunch. Kule mua. So it was not easy at all. Yes. That I can promise you. Yeah. It was not easy. Yeah. But all I can say God is true. God is faithful. Na imanisi kama hauna leo kesho hautapata. Yeah, true. Now, nobody knows anybody's future. Yeah. We only know yesterday and today, but nobody knows tomorrow. Yeah. Na yeyote amesaliwa na mama, hakuna wai na acha kufa heshimu. Oh, yeah. You cannot, uwezi jua ni nini atakuwa kesho yake. Yeah. Kama sisi tumefika sahi na si mama ninaweza ongea na hata sikuamini even one day. Yeah. I couldn't even own a bicycle. I couldn't even talk to somebody like you. Yeah. In my life, we lived a very miserable life. Yeah. We are very my brother and my cousins are very poor. We were going on a punyo changa and baka wana rata chini. They could not even understand themselves. Mm. And then they used to add more problems to my mother. Yeah. So, my mother every time wame kamatu wako kwa police, wako cell, wako everywhere. So your elder brothers. Yeah. So my brother, my two elder brothers. There's another, the third one, akunyonge. So now when you're taking those cheap liquors, saushago, sile mbaya, unaona, changa. Yes. Then wao wakaingia sasa wanaweka ile tupako, wanakuwa watu wanakaa kwa mapua, wao wanaweka kwa mdomo. Oh. Hey, hivi. Then it was, I really felt it for my mother. Yeah. Na wakati mama alinichapa form 2, nilisema nikikuwa mkubwa nitamunyorosa. Mm-hmm. I even told her. Niambia nikikuwa mkubwa nitakunyorosa. You know, hata nilimwambia, sito kwa hizi kapia kwae. Nilizama nitakujapa lakini my mother I love you so very much. Yeah. Ilikuwa utoto. Yeah. And if anything I have. Yeah. Mom, I dedicated to you. Yeah. I dedicated to you. You told us about how you used to eat. Na sahani yenye mlikuwa mnatumia what you used to, yes. You know? You know when my father died. Yeah. Let me go back a little bit. When yes, my father died. Yes. I was 6 years old. So, baba yangu alikufa, alikufia kirikoli pale nilizaliwa tu. So, we could not even afford afiko ya kubeba maiti ilete wapi nyumbani. So baba yangu alibeba na miti. Na watu wanapita hapo kwa vichaka, there's wild animals, they it's 3 to 4 hours walk back and nyumbani. Wanachoka wanamweka chini, wakaleta kwetu, wakaleta kwa nyumba, then it was part of the following day. Yeah.
when my father died, tulikuwa na nyumba mbaya. Then my uncles, who are my mother's brothers, they came wakasema nyumba ni mbaya sana. Amwezi kaa. So then they had to build us a house. Now they had to do it urgently. Walikata miti mbichi, wakachenga nyumba, wakasimamisha, wakachimba hii ya miti tu. Yeah. Then wakaweka nyansi, ikapomwa hiyo siku na udongo. So jioni, tumekura, tumerara. Hii nyumba ilianguka. Because tulitumia ile nyanzi lead, hatunge afford kununua ile nyanzi mzuri ya kujenga nyumba na makuti, so hatunge afford. Sisi tunamea kwa swampy places, ni lead, the lead. So ndio tulikata hiko inauzwa, na ni muzito, nyumba ilianguka usiku. Tukiwa hapa sisi sote, usiku, the same house. Yes. So wakati ilianguka, then my mother akaenda, unajua there are no phones. So alienda akaambia the brothers. My mother, luckily, aliolewa karibu. Wakakuja tena. Walitoa ile miki vizuri, vizuri, wakasimamisha nao, wakaweka reinforcement kubwa. Oh, yeah. Tukaishi kwa hiyo nyumba. Yes. So, umetoka kwa nyumba tu bado ya nyasi, ya nyasi. Kajengiwa tu tena ya, ya nyasi, but sasa better condition. A better condition. Yes. But the problem was with this other one, ukirara hivyo, unajua ikifucha kuna hii termites zinakuranga hiyo nyasi, eh? Oh, yeah. Sinaikula. So, ukirara, inakuliwa hivi, naweza kuliwa zaidi moja hivi, hivi, inaacha katikati. So hata ukilala hivi unaangalia juu tu. You could see the stars and everything. So my uncle's felt my uncle's felt no, my sister can live like this. And they, my uncles were not blessed with a lot of money, so they could help us. Yeah. They were also struggling. So wakasema the best they could do build us a new house, but it's the same udongo na nyanzi. Yeah. Hata murango walitengeneza hapo tu na miti. Unaona? Hapo tu kiana. Yeah. Tu yes. From there baba we struggled. Mm. With my mother, then my third born brother, akamua wacha sasa. Yeye na yeye aliamua masomo. My third born brother alisema masomo ndio hiyo. Yes. Akamaliza shule. Na yeye akaenda mpaka form 6, then akaachiliwa kama mwalimu. Hapo sasa baba tukaanza kuona a little difference. Tunaweza hata kula kitu tu ukitaka. Yes. Unaweza hata vaa kiatu. Yeah. Because my mother, mimi kiatu ya kwanza nilifanya angoje nikienda form 1. Mama yangu alikuwa na standard. Sio kama unakumbuka those viatu kwa standard plastic white. Yeah. Ile unaweza faa mwanamke mwanaume aijulikani. Yes. So my mother alikuwa na moja. Na mimi nilikuwa anaweka chini ya kitanda. Nilikuwa napita na ichukua nifae nitembee nayo na nikirudi lazima nioshe vizuri nipitishie kwa dirisha. Niruhusu chini ndio niweke chini ya kitanda mama yangu asijue. Lazima niikauze because akijua ataniua. Oh. It was not an issue. Yeah. Mama yangu alikuwa nayo. Yes. So na mimi nimeiba. Ukikutana, amenimaliza. So, naeka chini ya kitanda na ipangusa uzi. Napitia inchi, nairusha, inaingia kwa dirisha. Manaki hiyo dirisha ina ile chavi. Ninaingia, ninairusha, ninapita kwa mrango, ninaichukua, naeka chini ya kitanda, natoka. Na nyumba yetu ilikuwa ngumu kujua. Yeah. It was a three-room house. Yes. Baba, huyu mrango ukikucha hivi, unaingia sitting room. Ukiingia hapa, inakuingiza jikoni. Ukiingia huko mwisho hivi, ni bedroom. Yes. Ya mama, that was it. So, na kuna dirisha moja pale tu. Oh, ni moja tu. Inarusha na weka chini. Yeah. Mama yeah. Hakuchua. Wow. We survived. Yes. Because struggle, mbaka baba, when my brother huyu mkubwa, sasa huyu wa 30 boy, yes. At least in the letter collide kidogo. Okay. Na mimi nikajiambia ukweli. Because yeah. My brother were very disrespected in the community. Okay. Imagine my baby, the construction of ya maji tu. Yeah. I was yongea. Then I said to myself, why? Nikapata ni pombe. Oh. Na nikasema pombe mimi, so we went up. Since then, I want to tell you, and everything starts in your head. Yes. I said it, and me at a pombe, put you in papu rangi, if I need anyone, you're done. I'm done. So then, from there, nikakuja sasa mimi na mimi nikasema acha nipande vizuri. Then my brother akakuja akaenda US. Let me tell you something funny. When my brother alikuwa anaenda US, atakuwa na pesa. Where is it poor? So neighbors were into a fundraising. Guess nini walikuwa analeta mayai. Mtu anakuja na mayai moja ya kuku. Na the guy needs a ticket na school fees ya kwenda wapi? US. Yeah. Mayai inawekwa hapo. Yeah, what na hiyo mayai mama yangu jioni na yeye aende kuuza na ilikuwa inauzwa kama 4 shillings, 3 shillings. Yeah, yeah. Then so that's how you raise ticket. Yeah. Ticket. Then my brother I can eat. Then my brother the worst. Sasa mambo gani ikaanza kuja. Oh, ndugu yao kwenda America akonaro kanalima samba sile pesa tulichanga. Oh, analima Masai. You know and those such shenanigans. Yeah. Then my mother was traumatized. Kanza kuchukua na stress. Yes. And my brother kujuezi, they could not believe. Yeah. Wanakuingina wanazama uwe mama tulutusie pesa. In the, what?
people will always talk. Yeah. Ukinona, oh ni muno. Ukikonda, oh akona shida. Usiponona, you have a problem. So, fanya kuchesa kama wewe. God created us differently from one another. Yeah. Because angekiriate watu wote tukufanane, hakuna haja tungekosa kazi. So, ndi akakiriate za mtu kwe unique. And that uniqueness is what brings spices to life. Sam, yes. Ndio wewe uko form 4? Yes. Niambie sasa what happened? Sasa niko form 4. Mm-hmm. Before I go there, nikurudi back to kidogo. Yes. Sasa kwetu tulikuwa tunapika. Sahani sasa mani zilikuwa sijui za chuma. Sikianguka za mapati. Ikianguka chini inatoka karangi, inatopoka shimo. Kumbe hata nilikuwa na hizo. So sote hakuna yenye ilikuwa ina shimo. Yeah. So what my mother used to do, lazima apike ugali kwanza. Okay. Akipika ugali, then tujukue ugali ndio tushibe hiyo mashimo ndio tuweka because mboga zetu zilikuwa na supu kwa sahani kwa sahani na ugali kama iko na shimo 3 4 unaweka ugali kubwa hivi inaingia mpaka chini usiweke chini hivi ndio tuwekee mboga iko na supu okay then tunakula na tukimaliza tuoze asani setu sote na vikombe zilikuwa na hiyo shida and I don't know why maybe God was telling us something but then we survived to manage that so then from there nikamaliza form 4 Kungoja niende sasa university then my brother akanipigia simu huyu mkubwa pale anaitwa Joshua. Okay. Ndio third born. Okay. Alikuwa US yeye already. Okay. So akaniambia nakutumia admission which is they call it an I-20 uende ujaribu uone kama utafanikiwa ukuje US. Yes. So nikaenda embassy. By then embassy you never used to make an appointment hapo Pomponast. No. Nilienda tu nika walk in and I was given a visa. Nikaambiwa kama 3 you pick your visa. Oh. I was given a visa yes. as a medical student. Na nikaenda yosa, the only question I was asked is there, nilicheka peke yangu. Mm-hmm. Aliniambia, how did you come up with this idea of being a doctor? Nikamwambia, nilisaliwa hospitali, and there's been my passion all through. Na wewe mzungu alicheka tu, akaniambia, it's okay. Yeah. How did you hear about this school? Nikamwambia, nilienda American Cultural Center. Mm-hmm. Then nikasoma, nikachagua, you sure nikaapply wakani. And I was given a visa. Yes. Then I went to US. Kufika US. Yeah, I've seen a photo of you kwa mahali na suti. Yes. Mm-hmm. Nikafika, nikalandi US. Yes. Na my brother hakuniambia vizuri. Aliniambia lazima ukuje ukue in a suit. Na sijawahi faa suit in my life. So nikaenda nikanunua suit that I could afford. Yeah. Sile ziko na kiosi na meta. Ilikuwa double blessed. Nikanunua, nikarandi America in a suit. Yeah. Then my brother, ilikuwa September, nilikuwa nimechelewa a week late to attend school. Yes. My brother asubuhi nililala akaniamusha saa moja. Akaniambia faa suit yako na tai. Nikaenda shule. Kwenda shule, hata mwalimu mwenyewe amevaa t-shirt. Ni mimi mwenyewe niko na suit. What? Na nikapata Mkenya mwingine anaitwa Andrew Njuguna. Na yeye tuko hapa. Na yeye amevaa jacket kubwa, yeye alinunua kwa ya winter. It was winter. Mimi nimevaa suit. I look so awkward. Wanafunzi wote wazee kunilipa hata wote wako na ma t-shirts, wako na you know vitu yani vitu comfortable. Yeah. Mimi I'm in a suit. I look even more smart than the teacher. Unakaa kama mwalimu. The worst was Kiingereza ilikuwa imenilemea. Unajua nilisomea Kisii so oro tu. So kuongea Kiingereza ilikuwa shida. Yeah. And in high school I was a prefect. So wale wanakaziwa waongee Kiingereza mimi hata ningeongea Kikisii hakuna mtu angeni. I was untouchable. Unaona? So Kiingereza tukapewa homework the first day. Hatusiki, tunaona watu wakienda break, tunaona watu wamesimama tunawafuata. Sisi wawili. Hatujui wanaenda break. So tunawafuata, alafu wakirudi tena tunarudi. Yes. Tukapewa homework hiyo siku ikaisha, hatukujua hatukusikia tumepewa homework. Hatusiki nani. Tulienda tu. Sisi nani nikafika home nikamwambia my brother ile shule siruti. Aongee Kiingereza. My brother alicheka. Ananiambia watch TV. Naambia mimi start nirudishe nyumbani. Mm. I was even doing much better home, I'll go. Then my brother anambia watch TV. Na akanirudisha hiyo shule kesho. Ah. Nikarudi hiyo shule nikaendelea. Ulikuwa unafanya nini kwa hiyo shule? Medical. Okay. I was a medical student. Yes. Hey, mimi ni daktari, mimi ndio tu ili. Tangu kuzaliwa. Ndoto iliishia hapo kwa parapara. Ehe. So nikaenda tukafanya hapo sasa. Nikaanza ku watch TV na my brother akaniambia your problem is this. Open your mouth and speak. The only way you can learn is to speak. Yes. So tukaanza kuongea lakini unaongea. Alafu nikaenda sasa cow foods. Si my brother aniambia niongee. Yeah. Mahali ninunua chakula nikapanga naye. Ninaongea na ananiambia you need to pay $20.60. Nikamwambia what? I only have this. Nilikuwa na $5 ninamuonyesha. Niambia what? Nikaongea Kiingereza ikaishia hapo. Mpaka customer sangria what is this? Na line iko hapo.
But a man, what are you stopping? We need 20 million. This is what I have. Sasa mpaka nikaibika sitotaka utamuka mdomo because ile ninaongea kila mtu anusha what what na sina jina nyingine ya Kiingereza naweza tumia differently wanielewe. Niliaibika. Nilitoa wallet yote nikawapea. Walitoa pesa. Walitoa pesa. Wakalipa. Then I went. Yes. Nikamwambia my brother ile mbada nimeona pale. Mimi hiyo kwa food siendi anymore. Tukamazana na ndugu yangu akaniambia that's the only way you learn. Yes. Nikaenda nikaachiriwa Wendy's. My brother alikuwa na rafiki manager anaitwa Mzungu kana Wendy's. Do you know the worst? Niliambiwa nikaweka kwa sandwich. You know I don't even know a sandwich. I've never seen a sandwich. I've never taken a sandwich. I don't know ketchup. I don't know tomato sauce. Yeah. I don't know pickles. I don't know mayonnaise, mustard, or those things I don't know. Yeah. So I went there. I'm being put there and it's a sandwich. So I'm making something I don't know. Na hizo vitu zimewekwa kwa container sawa mustard imemwawa, ketchup. Hey, onions, na wanaita onions, sasa kuchanganya, tomatoes, hizo vitu sote sielewi. Nilialitu sandwiches nikaambia utolewa. Nikapeleka drive through. Hiyo ni job ya kwanza. Ya kwanza. Wananiamisha sasa atu. Okay, okay. Nikapeleka drive through. Drive through was the worst. Hiyo vitu ya masikio. I want number one, no ketchup, no tomatoes, sasa vitu sote. Na sijawahi ona computer. That's my first time I'm seeing a computer. So keying those things in was an issue. I could not understand. Within 3 minutes, I messed up the whole system. The manager took me off, and I'm going to wash the vyombo. Job number two. Number two. Nikarudi kuwasha vyombo. Alaba ananiita kutoka mbele. Sam, bring us buns. Sam, buns, buns, quick. Sasa mimi nimeswahili the bani ya chuma nyumbani. So, nchwede ya kutangasa chapati. Wait, ile ya chuma. Ile ya chuma. Ile ya chuma. Ile ya chuma. Eh, buns. Sasa, kumbe anataka mikate ya kutangasa hamburgers. Sandu. Sasa mimi ninaangalia chini. Ninaangalia juu ya vyombo sioni hiyo bani anywhere. Hai se manager ana shout sioni. Yeah. Se manager to come back. Yeah. Anyway, somebody your problem. You can sit here. I want bani kumi nimekata. Na iko hapo kwa macho yangu. Alafu iko kwa mashine nyingine ipite iwarm ndio ipeleke mbele iko wakati upeleke kwa kutengeneza watu sasa. Nikataweza kama. Alafu nikaanza sasa kwenda shule. Sinafanya kazi nikitoka shule ndio naenda kazi. Yeah. Sasa hii ni job number 3. Number 3. We. Sasa nikaambiwa wewe enda hiyo ufagie. Sasa kazi yangu ilikuwa na miguu. So lazima ufagie, utoe vitu nje. Ufagie watu wanakunywa wanarusha vitu hapo nini na baridi. Yes. Nikafanya hiyo vizuri. Na clean the parking. Yes, parking. Mimi kazi yangu ndio. Wow. Hey, nikafanya vizuri. Hiyo nayo haiwezi kushinda. Kuonyeshwa vitu kitu na nguo chafu. Nikapita. Yeah. Nikapelekwa ndani. Yeah. Nikamwambia now what you do? Kucho utoa vyombo sasa mimi nikukilini mesa peke yake wakitoka wakitoka napeleka vyombo sasa ulikuwa unafagia parking yes nikapata promotion nikaingishwa ndani job number 5 number 5 yes kuingia kwa ndani nikaona kuna mgizi ameachiliwa hapo anaitwa Oyaro. Oyaro na yeye akaniambia what you need to do, this is how you do it. Yeye amekaa anaelewa Kiingereza kila kitu vizuri. Yeah. So at least ningemuuliza kitu aniambie vile inafanywa. Yes. Hapo it became easier. Nikatoka hapo, nikaacha nikaenda Nasimu. Where I was taking care of elderly people. Now this is job number 6. This is number 6. Yes. Tell you from there, nikaingia, nikatoka hapo, nikaenda kasoma to be a trained medical assistant. Okay. Nikatwiti, nikamaliza. Yes. Then sasa nikaingia real estate. There's a guy I met, a Mzungu. Yes. Akaniambia that some you you can be a good salesperson. Apa kwa nursing home, how was it working there? You know, people don't, some people by the way go out there and get those jobs, they don't want to talk about it. Yes. How was it? Did it have a lot of challenges? It is a good job, but it's challenging. You need to have a kind heart to do that job. Yeah. Because you are taking care of elderly people. Yes. Not only elderly people, they are young people with a disability. Mm. They are also young people who are victims of accidents. Maybe ana mikono, miguu, amekewa chuma, so they can't do anything for themselves. Yeah, yeah, yeah. So you need to help them. Yes. Na kuna wengine who are suffering a stroke. So you have to feed them. You have to know their diet. Kuna watu, their food has to be grounded. Ndio wakule. They can't mess up something more. Yeah, yeah. You have also to know how to take care of elderly people. Yeah. They will insult you, there are people who really don't like black people, and especially with an accent, they don't understand your English, so they will insult you, don't touch me, don't do this, but we are taught on how to handle such kind of people. Yeah, yeah. So every job has challenges, and the challenge I found out in a nursing home, when I started there,
it was not easy for me to take a lady to go give them a bath. Yeah. Because I did, I do everything for them. You have to undress them, do everything, lotion them, dress them back. And the problem I had is wasungu sikujua wanapenda kumachi. Unajua sisi wa Kenya nilitoka hapa, tunaweza fa anything yero na red na utusongo. So pale unafalisa mtu kufikisha ndio anambia eh umemfalisa aje. Go back colors. So na mimi colors I'm not good. Yeah. At colors. So ninaita naomba mwingine huyu nataka kumalisha gani na. Wakanifundisha polepole. Polepole. Yeah. And I learned. Yes. Kana was an issue. Unafalisa mtu family inakuja nasema my father is very bad. My mother is not. Then yeah. Then nikaanza kujua sasa nywele ya kukombo wanaka wakona nywele kubwa. There is a certain way unakombo nywele hii, hii, vile langi ya nakucha. Yeah. Na depending the size of the hair. Yes. So, it's very challenging. Alao makeup. Lazima ujua kwa tukiano makeup. Kuna wengine, when you wake them up in the morning, yeah. Unawekeleka kwa mesa kama hapo wanakaa, unawekea all their makeup kit there. Then give them time. Watapaka, lipstick. Sasa ananiambia, give me lipstick. Zijui lipstick ni mimi. I want lipstick. Foundation, sijui what that is. So unasongeza sote hivi. Na yeye mikono yake maybe haifikia anataka umwekee hivi ndio. Atachukua. Unaona? Yes. So but with the time nothing sad. Everything starts in your head. Yes. If you tune your mind, yes, I will know this and I can do it. Yes. You will do it. Yeah. Simply by the way, everything starts in your head. Yes. And if you tune your mind, this thing is tough, it will be tough. So your mind will work so hard to make it sure that you don't understand it. Yeah. Because it's hard. Because you've already put it's hard, it's hard. In your mind. Yeah. I worked there and I was an employee of the month. I turned out to be a good person. I was employee of the month. Okay. And I was given an award with a little token. Wow. And that month, yes. I was treated to VIP treatment. Eish. Which was a little token, but it was it meant a lot to yeah, me. Yeah, yeah, yeah. Ndiyo meaning you fanya kazi yako na roho moja. You don't start something and then just don't go katikati. Yes. So after you finished with the nursing home, you decided to do real estate? Real estate, yes. Okay. Kwani unaenda huko kwa kwa Njoroge? Nilikuwa Njoroge. Ninaenda kazi asubuhi. Jioni kazi yako ya nane? Yes. Wow. Nikitoka hapa asubuhi, jioni nilikimaliza ninaenda shule. Okay. Nikasoma nikamaliza. Yes. And I did my real estate, then I came out. Yeah. Sasa I'm telling my friends, you know, you start with people who knows you. Yeah, yeah. Oh, I have finished real estate, this is my certificate, and I can do it. Mm-hmm. Most of them could not believe it. Yeah. Oh, what did you go to school? Maybe it's his brother who did it for him and all these shenanigans. Yeah. But all that didn't put me down. Yeah. Because people will always talk. Yes. You do it, they'll talk. You don't, they'll talk. Yes. So the best thing is, follow your destiny. If you want to succeed in life, be you. Yeah. Don't copy. You are unique in your own way. And it's only your uniqueness that people need. Yeah. They don't need you to copy everybody else. Mm-hmm. And I always tell people, if somebody lives a good life today, it doesn't mean I won't live a good life tomorrow. Yeah. It's his turn, leo ni yake, na mimi yangu inakuja. And we keep on searching on. Yeah. I worked about the lady who was a human resource. Her name was Marie. Marie is the lady who trusted me. Like I never first person nyumba. To get first client. Wow. It have nyumba. Mm-hmm. She was your boss. She was my boss. Yes. And I come to get a nyumba. And it was successful. Yeah. And everything went smooth. Yes. Then I can be the director of nursing. I go and get a joint fritters from Guyana. Oh, nice. The guy also was my second client. Wow. And I sold it to him. Yes. But before I started real estate, I called one. There's a guy called Daniel McNoel. Yeah. Was a friend of mine. Black guy. He came and told me, he came to my office. You know, I'm embroiled. You know, I have to tell people who know, spread the word of mouth. Yeah, yeah, yeah. The guy discouraged me. He told me, you can't do it. You can't even speak English. So you want to sell the house to Africans only? They come and be, I know everyone. Yeah. And be, I first go to school, you learn English. Yes. Then you come back to real estate. Yes. But then in the nursing home, you are doing much better. You just go back there. Oh. I didn't give up. That didn't even put me down. Yeah. I told my brother. But I'm communicating with you. Yes. Then I told me, do you know how much I'm struggling to listen to you? All that didn't put me down. Yeah. I searched on. Yeah. Then when he came to my office, after 2 weeks, akapata wazungu wapo na wazia nyumba. Alishtuka. I remember, what are you talking to them? Yeah. English, my brother. Like I'm there's talking to you. That you know. Yeah, yeah, but I'm talking to you. Yeah. So then I was very shocked. Mm. I can remember, Sam, you know, by the way, my brother, I respect you. Yeah. You can do anything. Anything is possible. Yeah. If you can sell houses with you, you communicate to them and you understand and you show them properties and you sell. Yeah. My brother, I salute you. Wow. Then I became a friend and he gave me some referrals. Yes.
So you ended up selling more and more houses. More, and I became the top sales agent. Wow. In Minnesota, I was given an award. Minnesota. Especially in my company that I worked for, which is called Remax Association Plus. Oh, okay. Remax, I became the best. Wow. There. I worked for Coldwell Banker before I became a broker, before I went to, I joined them. I was also, I was the best sales agent of the month. Even getting awards. Imagine, wow. When I went to receive an award, yes. Top sales agent, yeah. I almost cried. I saw white people standing there. All agents in Minnesota were there in St. Paul. And you took it. Watching me, I took it. Wow. When I left there, mm-hmm. I said, God, I can't do anything. I can't take my wife out to eat. All I can do is give thanks to God. Yes. Wow. Let's give the whole and honor goes to God. Yes. Hang them. Hang them. Be proud of them. Yeah, be proud of them. Yes. So I worked and everything I've done in my life. Mm-hmm. And let me not blow the trumpet for myself. Yes. But I know I give it my all. Yes. I give it my best. Yeah. Everything I do, I give it, I put my mind, finances, everything. Yeah. Totally. Yes. I do. I give it my best. Yeah. Now if it fails, I'll say, God, I give it my best. Yeah. At least I've learned I have an experience. Yes. I've learned mistakes here and there. So the next venture, this will not go, I'll not move it there. Yes. It has helped me. Mm. Everything I do it perfectly. And even when I worked in a nursing home, I told myself, niamuke kutoka kwangu. Nikuje kufanya kazi. Then nianze kujificha, ficha nini. Nilikuja kufanya kazi. Let me do it. Yes. And I did it to my best. Yeah. And I succeeded. Here you are. Yeah. How did you end up back here in Kenya? First, before I tell you I moved to Kenya, mm-hmm. let me give my gratitude to my brother Joshua and my beloved mother. Mm-hmm. After God is there, everything I am is through them. And I thank my brother and my mother, they were good example, they raised me up well. And I learned from them. I've always been a good boy. Thank you, Joshua. Thank you, Mama Linesimora Ongoro. God bless you. May you live miaka ufike miaka elfu mbili. God bless you, Mom. Yes, Mom. I love you. Be blessed. Yes. Uh-huh. So then, when I was in the US, not sure about this time and decision for everything. Yes. I got tired. Then, Mama was home alone. Okay. There's nobody in there. Yes. And I said, you know, I've done one or two, three things in Kenya, and I wait at Nikaona, I can be very much comfortable. Yeah. So I told my brothers, now what is there? Since all of you are here, let me go back to be with you, with Mama. Yeah. So at least Mama will live longer seeing one of us there than peke yake, mumani na ufanyikazi. And I talked with my wife, I talked to my brothers and my mother, then I moved here. I am in Kenya. Yeah. So I landed here in Kenya 2010. Doctor, hotelier. Yes. So you've done everything. Yeah, everything. I've done, there's nothing I haven't done. And here you are, Sam. Uh-huh. So then when I came to Kenya, I used to live in Lavington. Okay. Then I moved to Atliva. So in Atliva, it was very hard for me to go to Lavington to get my hair cut, my wife to get her nails done there. Yes. There's a quite distance, especially with the construction of Mombasa Road. Yeah, yeah. So then a friend of mine told me, you know what? Open a barber shop. I said, I don't know, I can't. Yeah. Open a barber shop. Yes. Nikamuuliza which area? I can be at River. Okay. Then I started now surveying at River because I'm new here. Yeah. You know, I've never lived in Nairobi. Oh, okay. Every time I came to Kenya, I used to, from airport, Kisii, from Kisii, airport. Oh. Then I'm done. I don't know anywhere in Nairobi. Yeah. So then I said, let me tour at the river. Nikashunguka at the river. There's no good area that's like a piece. Then I came to Kitengera. Then I called my friend and said, my friend, what about Kitengera? Maybe I eat Kitengera. There's a lot of papa shops there. Maybe I don't fear competition because it's my services that I'm selling that will bring me customers. Yeah. So I should not fear competition. Here is the street. Tell me something else. Then I can beer. Kitengera open at your own risk. Mimi, at the river and you, hakuna, papa shop mzuri. Then they come down and begin. It has to come with a salon. The barber shop? Yes. Yeah. Because
I need my hair done, and I also need my nails to be done. Yeah, yeah, yeah. So that we can go there, it's a one-stop shop. Yeah. We get done. Yeah. Then to cancer has to go to Kitengela. And when I walked around Kitengela, Kitengela is growing, it's a town of its own. There is who is who in Kitengela. And I think it's a good place to open rather than going to Lavington. Yeah. Or Kilimani. Yes. Because that was also another place I wanted to open one. But the rent there was too much to afford. Then I can't rent it anymore before I even make anything. Yeah, yeah, yeah. You know, so I decided to settle in Kitengela. And that's why we opened Sam's Executive Cuts in Salon. Yes. Sam is my name. Yeah. That's how Sam's Executive was born. Oh, yes. Nice. So, part of the job is my Cerol. Yes. Shand of Cerol. I don't know if you say Cerol, but Cerol. Sasa, now in Kenya, I'm really settled. What I do, if I need to go to place, I just go back and forth. Yes. I visit and come back. Yeah. But the Barber, I've settled in Kenya. Yes. And I want to do business and I want to do it bigger. This place has taught me something. Yes. It's even getting smaller. God's blessings are more than what human beings say. Yeah. You know, before I opened this salon, yeah. a friend of mine told me, nimeitengeneza nimefungua akaniambia what you do hapo umeweka si mahali pazuri okay. Ipeleke kwa barabara yes. Usilipe renti hapo ng'oa vitu zako uende kwa barabara yeah. Unaona kwa nini kwa barabara ndio watu watakuja because hapa hakuna zungumza through way so you can't yeah. Nikamwambia tena talk to my wife and nikajiuliza kwani Mungu anaweza nisaidia pesa ni struggle so much I get money I start up a business tena zimpe clients kwa nini Mungu alifanya hivyo. Then my wife said, no, let's open there. And I can tell you, my sister, wale marafiki waliambia nifungue salon, nobody has ever come here kunona. Hata ule aliniambia anakaa Kitengela, akaniambia niamishe kwa barabara, has never been here. And yet he gets a haircut. And I meet, and we talk. Yeah, you're still friends. By the way, even last Sunday I put him food to kaongea. Yes. Na hata hata tuongelea sasa mambo ya nini? Sasa mambo yako. Na mimi ninatoka tu. Tunaongea mambo mengine. Yes. So let me tell you, your calling is your calling. Yeah, it's not everyone else's. And you can make your money anywhere. Yeah. Even the least expected place, you can make your money there. And what when you know what you are made of, what you bring into the industry, when you trust yourself with confidence, you'll succeed. Yes. You'll make it. Because what I'm selling is service. Yes. Nothing else. Yeah, so it's up to you. It's up to me. Yeah. Give the client the best service, yes. customer service, and you're good to go. Yeah. And if you don't get a client today, it doesn't mean tomorrow. You're going to get. True. Just move on. And God will see you through and you make it. Yeah. Now this place is getting smaller. Yeah. And I'm trying to look for a better place that's a little bit bigger than this. Yes. So that I can separate a salon from the barber shop. Mm-hmm. But I want them to be together. Yeah, same place. Same place, yeah. But I separated them. Yes. I've seen it will help me more, I get more clients than when it's together. Yeah. Yes. So someone is thinking, this was not your line of work. Yes. So what are the challenges you undergo now as a business owner, especially a barber shop and a salon? Because one, I've seen that you are the one who runs it. Yes. You said you're married. I run, yes. Yes. So your wife runs the same. My wife runs. If I'm not here, you'll find her here. Yeah. But she also has another business in Lavington, clothline. She sells and everything to do with ladies. Yeah. If I'm not here, she's there. And like today, she should have been here, but Alienda Oko. Yes. So this was not my line of business. My line of business, I love real estate very much. Real estate. But when I came to Kenya, I realized the real estate business is not governed by the government like it should be. Yeah. And I have very good experience when it comes to real estate. But when I came to Kenya, I found it very not regulated the way I'm normally used to. Yes. There's a lot of fishy deals going on. You sell a house, you sell a piece of land today, then you find the brokers emerging from nowhere over 200. Huyu utambea, huyu ndiye anajua mwenyewe, huyu ndiye alijua, huyu fulani. Unapelekwa story mrefu. So at the end of the day, I'm not making anything. Yeah. Then I decided, and the second guy came to my office. I had a very good office in the Kale. Hapo Makati. Akaniambia anataka kuna rent office yana for 200,000 for 2 hours. Na ni talking and stuff some sort. Yes. So then I realized, nikamuuliza what business are you conducting in my office?
for 2 hours, you'll need 200,000. I can even pay you in advance. I talked to my wife, I can even pay you in advance. Then I called on a lawyer. A lawyer can even don't do it. After much consultation, nikatoka real estate. Nikasema, it's not my line here. It was there, but not here. Yeah. Then me earning my money through hard way. I have a small. Nihari nikuwa na na sub. So nikafungua hii. That's why I moved into this industry. Yes. Yes. Oh, you have a beautiful salon here in a barber shop. Yeah. I think maybe you want to talk to someone. Yes. Someone is stuck somewhere thinking, what kind of business should I do? I'm a man, I cannot run a salon. I'm a woman, I cannot do this. You know, just we've all heard the story of Mr. Sam here, and maybe he will tell you something that you can learn from. So Sam, talk to yes. you. Let me tell you, the economy is bad. What do I say? Economy. You know, let us not blame external forces. Let's take full responsibility. There's something that you can always do. Believe me, you, there's something out there that you can do. Give it your all. Whatever you do, just give it your all. And let me tell you, come uko nyumbani, uko mahali, it doesn't have to be necessarily kwe salon. Learn yata unguo, tafuta, anza kuuza mitumba, unguo tuwezi tutatu, you will support your family. Mayai, pick from somewhere, start selling. Uza something to fit your family. Wanaume, we are known to be providers, but nowadays it's turning the other way around. We are looking for shortcuts. I meet so many young guys wananiambia, oh, maisha imefika mwisho. Nataka kutafuta mama mzee mwenye ako na pesa, some you know them, utukonnect aniweke. Mimi nitamdrive anyone. Sasa unaendesha gari hii yako my brother, sincerely, for how long? That is short lived. Tafuta pesa yako nitao. Squeezy wanaume boy child tumeremewa sana. And we don't want responsibilities. Take responsibility, be accountable for your mistakes. You are not there, that was then, move forward. Your mistake is to work a hostage. Let it not hold you in prison. Shake it off, move on, find something to kama ni kaburi chimba, kama ni kuchimba cho sewage, nini, chimba, septic tanks, chimba mwanaume, usirare. Na Mungu atakuonekania. Maybe njia yako ya ku succeed in life ni through kuchimba hizo septics, upate boss ya kuambia kuja nikupeleka hapa akupatie kazi. Badala ya kukaa bibi yako akuletee. Siku hizi wanaume tunakaa kwa nyumba na remote. Mabibi wanaenda kazi watuletee. Ai wanaume. Let's wake up. Let's take the mantle as a man. You are the head, not the neck. So shika, simama, amuka asubuhi, ajiangalie kwa kioo sema I'm handsome. Nimefaa vizuri, I love what I'm seeing, I love myself. Toka inje my brother na ushugulika ufande kazi. Waka. Bibi yaka atleta 50, na wewe ulete 100, hiyo amu kuwa nae, at least you're somewhere. Kama you're a lady, don't just sit around. Toka inje, furia watu unguo. Hii sara nukuja tufurie tutaweli, ubate 100, hiyo unge yokota. Nowadays ya tuokota ni pesa inje ofi. Hakuna, there's nowhere. So, tuziseme, oh, corona, but there are people who are really doing so well in this corona. You know? There are people doing very well. So why not you? Now we are deciding one more mugi. Kama wewe. Kama nini. So why not you? Amuka, wanaume tufikirie. Tujisaidie sana. Then hakuna kazi ya mwanamuke na ya mwanaume zikaishi. Or kama inaleta pesa, fanya my brother. Na kazi yako unachimba septic. Mimi yangu ni ya salon. Pesa yangu mingi haikusaidii. Hiyo kidogo yako ndio inakulisha na familia yako. And other before unijue it was sustaining you and your family. So keep doing it. Na usiwache kazi kama ujapata ingine. Unajua ndio naona shida ingine. Mtu unawacha kazi tu. Eti umechoka umekazi. Kazi umeachiliwa lazima ukwambanishwe. Lazima utetezwe. You have. Lazima. Lazima upitie. Lazima ufuate seria. Kazi umeachiliwa. Kazi hata hii yangu. Mimi. I need to have discipline first for me to manage it. So first of all. Lazima nikuwe na discipline. Na nichipende na nifanye kazi. Na niseme ndio nafanya. Na wewe, ukiachiliwa kazi yenye unalipwa pesa lazima ikuje na challenges. Bosi lazima akuteteze, lazima ufuate sheria. So kama ni ngumu kufuata sheria, my brother, ukifungua yako utafuata kweli. It will be easy for you kufuata sheria. Na sheria ni rahisi sana kufuata. Ukiachiliwa, fanya kazi. Usipite shortcuts, they are short-lived na sitakusaidia. Unachukua 10,000 ya bosi anakufuta. Na ungekuwa kule 5,500 for like 10-5 years mpaka mahali Mungu atakubariki ufungue yako. Sasa umejikatishia maisha my brother, my sister. Sindio? Watu wanasema tunakura, we eat where we work.
Sasa wewe usikule kiujinga. Vile kidogo unalipwa itumie vizuri. Mungu ataibariki. Na utaendelea. Yeah. Hiyo tu ndio maoni yangu. Lakini ya salon hii ndio niko sasa. This is there's already who came here. Akanipata hapa. Alishtuka sana. Nenda sana hata vitu hivi. Kwani sasa umeenda chini aje? Nikamwambia sichaenda chini. Si hapa niko mahali. Yeah, si salon ya this I'm open ni yangu. Yeah. So this I'm somewhere. Yeah, and I'm feeding other families because you. I remember it before. Mambo. Poa sana. Unafanya ngai kazi ya nails peke yake hapa kwa hii salon? Yeah, nafanya kazi ya nails. Makeup. Okay. PD money. Na ukitaka massage yote nafanya. Okay. Yeah. Umekuwa tu kwa hii some executive cuts for how long? 3 months. Okay. Yeah. How is it working here? Kwa je job hapa? Job iko poa hapa. Makranti wanakuja. Yeah. Ni BD, tunatia BD. Ndio tupeane service poa. Yeah. Yeah. Boss naye. Boss naye ako hapo tu. Mtu mzuri. Yeah. Si mbaya. Okay. Yeah. Kuna wale watu wenye wanangojea jobs zenye wanataka kuanza. Wewe uko hapa kama employee. Unaweza waambia nini juu kuna watu wenye maybe wanafikiria hey, maisha ni ngumu. Nimesimama mahali nimesimama. Yeah, ina depend na mtu. Ukiona maisha uyapeleke ngumu itakuwa ngumu. Yeah. Na ukipata maisha uifanye kwa rahisi itakuwa rahisi. Just all happen in your mind. Yes. Yeah, ndio maana kama mtu akona bidii anaona anataka kuanza business. Yeah. Tu asikate tamaa kwa sababu unaweza anza na kitu ndogo ndio uendelee. Yeah. Yeah. Umefanya kazi ya nails for how long? 3 years. Wow. Yeah. Ah, okay. Sasa hivi leo watu wana choose makazi. Wewe labda ulikuwa unataka kuwa something else not this. Unaweza waambia aje cuz you know, hii mambo ya choose job pia sometimes inaweza kuwa ina kazi ya some things. What do you think? Yeah, mambo ya choose job inabidi waangalie target uko nayo. Ukiwa na your plan of your future. Yeah. Uwezi chagua job, ukichagua job utakuwa lazy kwa sababu job inakulisha, inakulipia rent. Yeah. Iyo job uwezi chagua. Mbona tu unapata pesa kwa njia poa, unaendelea na maisha. Yeah. I can tell we si Mkenya. Mi si. Ukikuja huku ulikuwa unakuja hii job? Kama ulikuja tu kutafuta job yoyote ile? Mi nilitafuta job yoyote. Oh, okay. Kwa sababu na hizi sikuenda school. Okay. It's a passion. Oh, this is your passion? Yeah. Wow. So your passion is earning new money? Yeah. Yeah, that's nice. There are people earning a living through me. Yeah. Na siku wana salon before. Sa hizi ama kwa watu wa salon wakiitwa na mimi nitaenda. I own a salon at least. Na kama utafurahia kitu ndogo, isi ndogo ndogo, yeah. Ukipata kubwa, hata utaiona. Yeah. So start appreciating small things. Yes. Ndiyo Mungu akutendea makubwa wa appreciate. Yeah. We are not small things. Mimi I'm very proud of this salon and the kinyozi. Yeah. That I own. I'm very proud. Na please my brother, kucha my sister, kuja mwini promote. Mungu atawabariki sana. Yeah. Watoto wangu watakula through you, na mimi nikikula na bibi yangu akitengeneza kucha, na mwambia hii pesa, ni usua alikucha akatuinua, leo krandi alikucha akatuinua, tukuombe. Mimi sita kuwekea mkono because mikono ingine, ikona umashetani. Yangu ni kuomba tu kimoyo moyo na Mungu atakubariki na ubate moyo na urudi. Yeah. Yeah. Na wengine wananiambia oh pay ni kali. Hata kimbizi kizii ya kila mtu. Yeah. Na haijafunga. Siko na watu wapi? Yes. Even kimbizi kia haijafunga. Siko na watu wapi? Hata mimi na moyo wangu sijaenda huko. Yeah. But it's still running. Yeah. So iko na client wake. Na wewe uzilirie pesa, jifanyie kitu ukiwa hai. Yes. Jifanyie kitu. Kuja hapa, treat yourself. 300 is not that a lot of money. For yourself, my brother will give over, tutakufanyia vile tunataka. Sasa na wewe jifanyie my sister vile unataka. Vile unataka. Na nakwambianga ukweli, ukitaka mtu akupende, kama kuna mtu nifanyie kitu nikiwai. Yes. Na wewe jifanyie. Yes. Kama unapenda mama yako mwambie mama I love you, mfanyie akiwai ashukuru. Akikufa sio siku unaanza kununua sanduku ya milioni 5, oh my mother, mazidi simpeleke nyumbani, na akupanda mazidi akiwai. Ile kitu unataka kufanyia mtu akiwai, mfanyie sahi akushukuru. Ndiyo naenda. Mimi kaa naambia pia kama ananipenda aniambie sasa hivi. Nikikufa hata asiende matanga anirushie umbo hapo nje nitakufa na memory mzuri. We lift good with my wife. Hii nyingine tutajulia mbinguni.
na sijui kama tutakuwa huko na nasikia mbinguni hakuna mwanamke hakuna mwanaume. So kama nitamjua nitamwambia ulinikufa ukanifanyia mambo mbaya. Lakini nikiwa hai ulinifiti vizuri. Yes. Si ndio? Hata niona sasa zingine I live here. Nanunua my wife roll above. Ya tena hivyo. Na naambia my life I was just thinking about you the whole day. Wow. This is what I've given him. Nikatoka lakini ana appreciate. Yes. Because sasa ata appreciate kubwa kubwa kila siku hakuna siku na siku kumekauka. Yeah. Kama hii kura hiyo permanent na maisha yaendelee. Let's love one another. Yeah. And God will see you through. Yeah. Ukipalikiwa ukipata 300 shilingi. Just come. Kutaka makucha, just come. Kutaka dreadlocks, please come. Kutaka kushukwa kuja. Hatutakosana. Yes. Chifanyie kitu ukiwa hai wakati unawaza ndio unafanga nguo zangu by the way. Suppose there is no special occasion in nguo ya special occasion naeka. Corona, the most expensive gift anybody can give you ni afya. Kuwa na afya nzuri. Hiyo tu. If you are healthy na umeamuka, shukuru Mungu. Yeah. That alone is enough for you to thank God. Na uendelee na maisha yako. Yes. Don't give up. Life is sweet. Maisha iko hapa mzuri. Maisha hakuna minuto. Hatutaishi huko maisha. Ni kukula matunda na kukunywa maziwa na asali. Peke yake. Hii maisha iko hapa. Enjoy it to the fullest. Give it your best. Aina liyazo etiwende kuhisi mbinguni vizuri. Hizi yeah. Vizuri na kwanza ujipende. Kama ujipende, hautapea watu wengine upendo. Love yourself first. So you can give others love. You can't give what you don't have. Hauna love, hautapea na wengine. Mungu wabariki sana. Tuko hapa Kitengera. Directly opposite 411. Okay. Sam's Executive, Cuts and Salon is your place to be. Kujeni nyote. We will service you. And our service is second to none. Eish. Yes. Thank you. So guys, but then this guy is a storyteller, he's a funny person. Your story has moved me. It has changed my mentality about so many things. Yes. And I'm sure someone out there has had something. And from that, watakuwa anatembea na Sam somewhere yes. in mind. Yes. For the dear clients here, this is an awesome place to be. It's a nice chill out spot. Kujeni mtengezwe, if you need a shave, those that have been asking mambo na my hair, yeah, this is where I do my hair, by the way. That's how I came to know about Sam and my nails as well. So this is really a nice, nice place. Last but not least, just to remind you that you have to push yourself to do something because nobody will do that for you. Otherwise, till next time, this is Nkaulele TV.